Nimehangu yako irigura mugoda waeka igire taunine ya gonguri ya weriga kuirigua kiumi ya geki ni moduri orauga mugoda uyo ni wake. Aikari ya tauni ya gongu magitoguri ni MC wao biriri mwaura. Mawugete mugoda uwe watairuwa na ajira ya wara na ukuretuwa kiadiriwa muigithia dhudo wa muigithia. Ona kutikawa igitoke herini uruwa muige kumatene na igoti guadhana ni mugoda wa muige. Kulikuwa na kitu inaitwa PDP ya hii mtaa ya Ngong. Na hii PDP clearly ina stipulate pahali kama community center. Apart from that, back in 2010, kuna viongozi wenye walikuwa washupavu enough na wakafuatilizia na wakaweza kurevoke all the title deeds that were issued for this land. Na venye walifanya hivyo, hii maneno ilimalizwa na ikakuwa gazetted na ikasemekana hii ni public land for community center. Kiwanja giki ni kia muingi. Na mundu hii wagurire miaka yale ya hinde ya KANU kana hinde ya tene agechiria atene gukaga waka kindu ha nginya kioro gutiri hinde tugetikiria kioro giakuo kana kigiakuo hatari hako kindu kia muingi either ha thibitari yongererwo igotiri yakuo ho polisi tano ya hakuhe uke yongererwo ha kana okone ni polisi ya irutaka hau ciuke cikare haha mugunda uyo ukoretwo ri na ngucanio kwa ihinda riria ririta ria gatatu kuirigurwo MC wa Ngong'u arauga aikari ya tauni ino mayakurirwo ni gicunji kinene kia mugunda giagwaka wabici cia bata cia muingi aikari marenda mugunda uyo ugitirwo kuma moko-ini maturia nime. Tukipata funds za kutengeneza ofisi za serikali za kusavu watu wetu, tutaweka hizi ofisi wapi? Tukipata pesa kutengeneza ama kuexpand hospitali yetu, tutaweka hizi hospitali wapi? Kama ni manyumba za officers wetu wenye wanatusavu na hawana pali wanakaa, tukisema tunawajengea, tutawajengea wapi kama public land yote imeenda? Library saizi tulikuwa tunaambiwa tunataka kuletewa. Hii library itawekwa wapi hii Ngong kama hakuna public land? Maya magithiaga na bere muigithia Joyce na Iresia Ekemojino arutete maratathi ma kuonania wegwatiri wa mugunda uyu. Maratathi maria monanitie gicunji giki kia mugunda ni giake. Kuringana na maratathi maya mugunda uyu ugayanitio ceya ithatu iria ciothe akomborete kwa miaka 99 kuma kurika Joel Kejua do kuma tariki 1/5 mwaka wa 2020 na imwe marua magukombora kia kia mbere maronania ahirwo tariki 11/8 mwaka wa 2023 na arihaga ciringi 1,730 o mwaka ari marehi magukombora marua macia ya 2 maheanirwo tariki 20/6 mwaka wa 2014 na arihaga ciringi 1,660 hari kia gia keri na ciringi 1,730 hari kia gia gatatu marua maya maheanirwo ni mwandikithia wa migunda wa Jiado ya Rugongo. Marua matariki 12/10 mwaka muhetuku kuma kuri wakili wa kaunti ya Kajiado ya Mito Sekeyan. Maria madikirwa murugamiriru wa sub county ya Kajiado ya Rugongo. Maugeta shira wa mugunda uyo watuithanirio tariki 3/2 mwaka wa 2014 ni Janji Majanja igotini ria Nairobi. Shira ine namba 463 wa mwaka wa 2013. Marua maya maugeta igotiri atuithanirio mugunda uyo ni wa Joyce na Iresia Ekemojino na gutire shira uri wa handu igotini gutetia itua riri. Marua maya maria makofeirio minister wa migunda kauntini ya Kajiado na usiezo wa sesheni ya Furithi ya Ngong'u moretie murugamiriru wa sub county ya Kajiado ya Rugongo kuhotithia Joyce Kemojino gweka uria ekwenda na mugunda wake. Ona gukiri ugu atongoria kuma Ngong'u magwite ni mekugitira mugunda uyu makiuria muingi gweka uthuthuria kinyi matanagura migunda oyo theria ingikorwo ikigucanirio. Tunataka kuambia OCS na OCPD na county commissioner na sub county commissioner waangalie hii kazi isimame, maana kazi ya public utility lazima isinyakuliwe na mtu yoyote. Ndio. Na kama kuna mtu ambaye anadai kwamba hii shamba ni yake alete stakabadhi zake na county government iangalie kwa undani. Aikari nao mareda wafishia mwigishia biririo kwa kuwa mugunda ineo shio orio ni kwa kuogitira. Adu ini haino Oro TV retuare ya kwane Mwagi wa Maina.